Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi maalumu, vipindi ambavyo vinakuletea maonyesho ya teknolojia ya madini kutoka hapa mkoani Geita, kwa siku ya leo basi tumepata bahati ya kuzungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita. Tunaenda kuzungumza naye basi kuhusiana na wadau mbalimbali, lakini kwa leo tunajikita kuhusiana na mdau ambaye amekuwa akisogeza huduma hizi karibu kabisa na wale wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kufanya uchimbaji wao wa kisasa na vile vile kuongeza tija katika shughuli zao za uchimbaji. Kwanza nishukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi na kawaida kwenye maonyesho haya ambayo yanadumu kwa muda wa siku 12 na kacha kuja mara kwa mara kutembelea kwenye maonyesho. Na waga naamua leo nakuja kutembelea kwenye sehemu ya utalii. Naenda kuangalia simba na nawasikiliza pia ambao wanashiriki kwenye maonyesho. Leo nimepata fursa kutembelea Kerama. Kerama ni miongoni mwa wadau wetu ambao wanashiriki kamilifu kwenye maonyesho yetu. Na sasa hivi wana zaidi ya miaka 8 wanakuja kwenye maonyesho. Nafarijika kuona kwamba mrejesho ambao wameuleta ni mrejesho mzuri, kwa sababu wachimbaji wetu hususan wadogo wamependa bidhaa ambazo wanazitoa. Na bidhaa hizo ambazo ni pamoja na compressor, pamoja na pampu, pamoja na winchi na zingine ambazo zinahusika kuchimba dhahabu kwenda chini zaidi ya mita 200 mpaka 300, zimewawezesha wachimbaji wetu wadogo kuongeza uzalishaji wa mawe ambayo yamebeba dhahabu na kuwawezesha kwenda kuchenjua dhahabu na hivyo kuzipeleka sokoni. Na mimi nafarijika kuona kwamba wachimbaji wetu wadogo ni miongoni mwa wachimbaji ambao wanatembelea sana kwenye banda la Kerama, na kwa kweli sisi tunaendelea kuwapa support na tunashukuru kwa sababu tangu walivyoanza wakaona kuna haja ya kuweka ofisi yao ambayo inapatikana katika eneo la Masumbwe, ambako na wenyewe si tu wanauza, hata ukitaka kwenda kuangalia pia wanapochimba utaona vifaa vyao ambavyo wanavitumia kuviuza vile vile vinatumika katika uchimbaji wa maeneo ambayo wanachimba katika migodi yao. Rai yangu kwanza kwa Kerama kuendelea kuamini kwamba sehemu pekee na mara pekee kwa wachimbaji ambao wanaweza kupata huduma za Kerama ni mkoa wa Geita. Waendelee kuleta bidhaa kwa wingi, na la pili kwa watu wengine ambao nadhani kwamba eneo ambalo wanaweza kufanya biashara kwa wingi zaidi na kwa ukubwa zaidi wajifunze kutoka kwa Kerama. Kwa Kerama ameshaona fursa na amechangamkia kuja kuwekeza hapa. Na la tatu kwa wachimbaji wadogo wachangamkie, si tu kwamba waende Nyakafuru. Maonyesho yako hapa mjini, ni rahisi kutoka Katoro, ni rahisi kutoka Nyarugusu, ni rahisi kutoka Rwamgasa, ni rahisi kutoka Chato, ni rahisi kutoka Geita mjini ikiwemo pamoja na Mgusu kuja kwa Kerama na taasisi zingine ambazo ziko hapa kwenye maonyesho kuja kujifunza na kuona fursa ambazo ziko hapa na kuchangamkia vifaa vya uchimbaji ambavyo vinapatikana hapa na kuondokana na moko ambazo zinawasumbua muda mrefu kupata dhahabu, kuenda sasa na vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia kuchimba kwa wingi na hivyo kupata dhahabu kwa wingi. Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi hivi ambavyo tunaviandaa kutoka hapa katika viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan Geita, ambapo kuna maonyesho ya 8, maonyesho ya teknolojia za madini. Tumefika basi kwa wale wauzaji wa vifaa ambavyo vinawasaidia wachimbaji wa madini nchini Tanzania, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati, hata wachimbaji wakubwa wanaweza kujipatia vifaa hivyo ambavyo vinapatikana hapa. Hawa si wengine mpenzi mtazamaji, hawa ni Kerama Enterprises Limited ambao wako hapa viwanjani kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali wa masuala ya uchimbaji ili waweze basi kujipatia vifaa kwa gharama nzuri na vifaa vyenye ubora vinavyowasaidia katika shughuli za uchimbaji. Tumekutana basi na mhusika, tunataka tuzungumze naye, atuambie vifaa vyao, ubora wao, vile vile gharama na namna ambavyo wewe mchimbaji unaweza ukawapata pindi utakapokuwa unawahitaji. Kwa vifaa ambavyo anaweza kujipatia kutoka kwetu sisi Kerama, ambao makao yetu makuu ni Arusha, lakini vile vile tunazo branchi hapa Geita, tunapatikana Masumbwe pale Mzambarauni, na pale Shinyanga tuko Kahama Nyogo karibia na godauni la mitumba, lakini vile vile tunapatikana Mwanza Nata katika jengo la Zuberi kwa wale wanaofahamu stendi za Zuberi zilipo. Tuko Tarime, tunapatikana Tarime vile vile karibia na uwanja wa mpira pale Shamba la Bibi almaarufu. Pia kwa wale wapenzi wa vifaa vya uchimbaji kutoka Lindi, tunapatikana Ruangwa kwa Mheshimiwa Majaliwa. Vile vile pia tupo Makongorosi kule Mbeya. Tumekuja na vifaa kadha wa kadha vya uchimbaji. Tumekuja na compressor, tumewaletea jaw crusher, tumewaletea gearbox, tumewaletea digger full, ikiwa ni digger stand yake wengi wanapenda kuita mguu wa digger. Tumekuja na chorongo, tumekuja na biti, chuchu sita, black, njano, zote tuko nazo. Lakini vile vile tumekuja na zile pula wanaita bambam, hizo almaarufu ni pula lakini kitaalamu tunazifahamu kama breaker.
tuko nazo za upepo, za umeme, zote tunazo. Compressor tumekuja na za mitungi, tumekuja na compressor za umeme, lakini vile vile compressor za diesel. Tunafahamu kwamba sasa hivi watu wengi wamekuwa na mwamko wa kuingia katika shughuli za uchimbaji. Wengine hawana uzoefu, hawajui namna ya kuvitumia hivi vifaa. Mtu anapokuja kununua kifaa kwenu, huwa mnampa maelekezo ya namna ya kutumia? Mteja anapokuja tunamshauri na tunamuelekeza namna bora ya kutumia vifaa vyetu ili apate kile ambacho anakitazamia, ili ile kauli mbiu ya madini ni maisha na utajiri aione ikiapply kwenye maisha yake. Hakika suluhisho la vifaa vya uchimbaji kwa unafuu na bei za Kitanzania ni Kerama Enterprises Company Limited. Tunamkaribisha mteja wetu, atafurahia kuanzia bei na ubora wa kifaa. Hakika tuna bei rafiki, bei za Kitanzania. Kwa sisi Kerama Enterprises Company Limited, kwanza tuna email ya kampuni ambayo ni keramacompany@gmail.com, lakini vile vile tuna mawasiliano ya simu ambapo tunapatikana kwa 0677 444 999. Ukipiga namba hiyo popote ulipo tunakuhudumia, na popote utakapokuwa tunahakikisha kile unachokihitaji unakipata kwa haraka na kwa muda stahiki. Lakini pia kama unataka na safety gears kama ambavyo unaona hivi tulivyovaa sisi, unaweza kupata basi kutoka kwao Kerama Enterprises Limited. Wasiliana nao pia uweze kujipatia vifaa hivi. Mara basi baada ya kuweza kuzungumza na mhusika kutoka Kerama Enterprises, hivi sasa basi tunazungumza na wateja ambao wamekuwa wakitumia bidhaa na zana na mashine mbalimbali ambazo wakizinunua na kwenda kuzitumia kwenye machimbo yao huko. Watuambie ubora upoje, lakini vile vile watuambie ni jinsi gani ni rahisi kwa wewe mchimbaji kufanya kazi, kufanya biashara na kupata usaidizi mbalimbali kutoka kwa hawa wataalamu wa mashine na vifaa kwa ajili ya uchimbaji. Urahisi uliokuwepo kabla hawajafungua tawi lao la Geita, nilikuwa nikiwasiliana nao kwa simu wakiwa Arusha, wananitumia bidhaa na zipokea. Ni wepesi wa kutoa majibu ya maswali unayouliza. Sijawahi kutokea ni wakaniuzia mashine ambayo sijawahi kuitumia nikauliza nikakosa majibu. Huwa wananipa maelekezo na maelekezo yanakuwa ni mazuri na napata ufanisi. Ninawashauri wachimbaji wenzangu, na mimi kama kiongozi wao ambao nimestaafu, nimekuwa nikitumia vifaa vya kwa muda mrefu vya Kerama. Geita hapakuwa na maduka ya vifaa vya uchimbaji. Kwa hiyo nilipowagundua kwamba wapo Arusha na wanatoa huduma, niliweza kufanya nao mawasiliano, na hawakuwa wachoyo, tukawa tunawasiliana nao na nikawa naomba huduma, wakawa wananihudumia. Kwa hiyo ni waombe wachimbaji wamfahamu Kerama. Kerama ni mhudumiaji mzuri na ni mzoefu kwa kutoa huduma kwa wachimbaji wadogo. Ikiwa bado tuko kwenye banda hili la Kerama Enterprises, tumepata bahati ya kuweza kukutana na katibu wa TAWOMA Tanzania. Hichi ni chama cha wachimbaji au wanawake ambao wanajihusisha katika tasnia nzima ya madini. Naye tumekutana naye hapa, tunataka tuzungumze naye. Cha kwanza ni nini kilichomleta hapa, afu cha pili atuambie kama ameshawahi kutumia zana na mashine kutoka Kerama. Kwa majina anaitwa Salma Ernest, katibu mkuu wa chama cha wanawake wachimbaji madini Tanzania TAWOMA. Niko hapa kwenye banda hili la Kerama. Kwa kawaida vifaa vyangu vya uchimbaji huwa nanunua hapa, na nilinunua pampu, lakini kwa bahati nzuri kuna pampu zimekuja hapa mpya na ni teknolojia nzuri zaidi. Kwa mfano hizi pampu ambazo zimekuja hapa zina sensa, yani pampu haiwezi kuungua. Unajua hizi pampu nyingi zinaungua kwa haraka. Kwa hiyo nilipopata taarifa, kwa sababu wanajua mimi ni mdau hapa, kwa hiyo nimepita hapa, nimekuta ziko kwenye capacity tofauti, lakini mimi nitaangalia ile ambayo inaweza kunifaa mimi. Lakini jambo lingine, si tuna kikundi, tuko ndani ya TAWOMA, kwa sababu TAWOMA pia ina vikundi vingi ndani yake, vingi sana. Kwa hiyo sisi umoja wetu kwenye kile kikundi chetu leo tunaondoka na compressor hapa ambayo iko complete. Kwa hiyo sasa kwanza tumekuja tunafanya mazungumzo. Sasa hii kwa sababu yenyewe ina matairi tayari, alafu ni kubwa, alafu sasa gharama yake kidogo sisi tunaweza kuimudu milioni 25, napata compressor nzuri kabisa. Kwa hiyo tuna mpango huo, tunanunua compressor hii, tutaweza kuchimba sisi kama sisi, lakini pia kuna wengine watahitaji kuitumia na sisi tunaweza kuzalisha pesa kidogo.
Kwa hiyo niko hapo kwa mambo mawili leo binafsi, lakini kuwakilisha kikundi changu katika kuondoka na compressor. Sasa umenikuta hapa na subiri wamesema hii hapa imeletwa hapa kwa sababu ya maonyesho, lakini nimeagiziwa mpaka saa 10 nitakuwa nimepata. Hongereni sana. Sisi tumeanza kufanya kazi na Kerama mwaka 2020 kama sikosei. Kwa mara ya kwanza walitukuta kwenye mkutano wetu, wakaja wakafanya presentation zao na nini, lakini sijawahi kupata changamoto ya wanachama wenzangu labda waliwahi kununua, lakini tushawahi kununua jokarasha hazijatusumbua kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana naendelea kuja kufanya kazi nao. Sasa basi tupo na katibu wa Gerema, yeye ataenda kutuambia kwamba wao wanawafahamu vipi Kerama Enterprises. Kwa jina naitwa Misana Nyabange Jeremia, ni katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita, lakini vile vile ni mchimbaji. Cheni ya uchimbaji ni ndefu na inahitaji supporting ya wadau kama hawa Kerama. Na bahati nzuri wenzetu nasikia wameshajipambanua zaidi. Wapo Mbogwe, sehemu yangu ni moja ya mkoa wa kimadini ndani ya mkoa wa Geita. Wapo Geita hapa, wapo Tarime, wapo Arusha. Na vitu wanavyo supply, vitu ni muhimu sana kwa kazi zetu hizi. Ukizingalia naona kuna diga, kuna compressor, kuna winchi. Ni vitu ambavyo tunavitumia sana kwenye shughuli zetu sasa hivi za kiuchimbaji, ili uweze kusogea sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kwa uchimbaji wetu tunaoita ni mdogo mdogo, kubadilisha tope liitwe hela, ni lazima uunganishe cheni na familia ya Kerama, utaweza kusogea na kukuza mtaji wako. Makampuni ni mengi yanao supply vitu hivi na bei zinakwenda tofauti tofauti. Ushauri wangu kwa wachimbaji, Kerama wanauza vitu vipya kabisa. Ukiachana na zile compressors ambazo zimeshatumika nje, zinakuja kama uchafu, wana modify ndio zifanye kazi. Hii ni brand new kabisa. Sasa ukienda kuanza kupiga kazi, saa nyingine tujifunze wachimbaji kuwekeza kwenye vitu vilivyo vipya kabisa. So naanza tu asubuhi na kuwa namba za mafundi wote wanakuwa wewe unakugeuza urafiki na mafundi.